From the studios of TV Grace International, here are the ineffable words of God. The gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father. Unajua, Bwana alisema wengi wanaitwa, wachache waliochaguliwa. Walioitwa ni waokolewa, lakini kati yao kuna waliochaguliwa kwa neno hili. Ndiyo. Tazama, ni wageni wangapi wako hapa usiku huu? Wageni 5. Lakini unajua ni kiwango gani cha watu wanaotutembelea? Hapa hawaji watu wa kawaida. Tazama, mtu anayekuja hapa ni mnyenyekevu, amefanikiwa, anakuja kutoa akili yake kwa Injili. Wageni hawa wamepangwa kwa ajili hiyo. Sasa niambie, unapouziwa viatu vitatu kwa pesa 20, unafikiri nini? Kwamba si nzuri? Kiatu kizuri kina thamani zaidi ya hicho. Hata kama ni par moja tu, unafikiri dola 20 kwa par. Wageni hapa si kama viatu vya bei nafuu. Ni wageni wa kipekee. Wengi wanaitwa, wachache waliochaguliwa, na wewe ni mmoja wa waliochaguliwa kutawala. Katika jiji, si wote wanaweza kufanya kazi kwa serikali. Sivyo? Kuna watu wanaokusanya takataka na wengine wanaouza nyama, nyumba, magari. Lakini serikali inahitaji kuchaguliwa kwa sababu inawakilisha serikali, kwani wewe umechaguliwa kwa ajili ya serikali ya Mungu. Ndio. Sawa, hebu tuangalie Waebrania sura ya 11. Hii ni sayansi nzuri. Ninaamini kwa mara ya kwanza tutasikia matumizi ya aya hii. Sijawahi kuelezea hii. Waebrania sura ya 11. Mkiwa na hiyo, niambieni Abba Baba. Ningependa kumshukuru Bwana kwa neno hili. Bwana, tunakushukuru. Sisi ni watu wenye shukrani kwako. Baba yangu, tunafurahia mtu yeyote anapofahamu neno hili. Tafadhali, jifunue kwa walio na baraka zaidi. Wakati mwingine tunakata tamaa tukisubiri kuona mtu aliyefahamu uzuri huu. Bwana, leta waliochaguliwa. Walete katikati yetu au popote walipo, lakini ufunue neno hili kwa wote wanaotamani ukweli. Kwako tunaishi kwa shukrani kila siku. Kila siku tunapoinuka asubuhi, Bwana, na cha kwanza tunapofungua macho yetu ni kusema asante. Baba, asante. Tunatangaza kwamba siku nzima itakuwa nzuri kwetu. Tunatangaza kwamba malaika wetu wanatutunza, wanawatunza watoto wetu na familia zetu. Wale wanaofanya biashara wanasema, Bwana, natangaza kwamba leo ni siku nzuri ya mauzo. Tuna neno lako katika midomo yetu, na zaidi ya yote tunashukuru kwa kuwa na afya njema. Tunaishi kwa shukrani kwako. Tunajivunia neno hili la neema. Bwana, tunakosa maneno ya kuelezea, katika jina la Yesu. Imani ni hakikisho la kile tunachotarajia, ni uthibitisho wa kile kisichoonekana.
Unajua, kuna watu wanapozungumza kuhusu imani, wanadhani kwamba imani ni juhudi zao wenyewe, kwamba wanapaswa kufanya, Bwana, angalia, nasema nina imani. Imani yangu ni kubwa sana, Bwana, angalia. La, imani si hiyo. Imani, Biblia, Injili inaelezea ni nini imani. Hiyo ni kitu ambacho si chako, na kadri unavyojifunza zaidi, ndivyo inakufaa zaidi. Kwa mfano, Injili inasema ni kipawa. Inasema, kwa neema mmeokolewa kwa njia ya imani, na hii si kutoka kwenu, bali ni kipawa cha Mungu. Na ikiwa ni kipawa na wewe unakipata, hakuna atakayekiondoa, kwa sababu vipawa ni vipi? Havirekebishwi. Warumi 11:29 inasema, vipawa na mwito wa Mungu ni visivyoweza kubadilishwa. Inamaanisha kwamba kadri unavyoendelea kuwa na kipawa hicho, umeokolewa. Ndiyo maana wokovu haupotei, umeokolewa milele. Mchungaji, na nikikosea, basi kosa au acha kukosea. Na nikifanya dhambi, basi acha kufanya dhambi. Na nikifanya jambo baya, basi acha kulifanya. Lakini kipawa hakiwezi kuondolewa. Kipawa ni kisichoweza kubadilishwa. Unakichukua nawe maisha yako yote, na kadri kipawa hicho kilivyo nawe, umeokolewa. Na nikwambie, kipawa hicho hakipatikani. Kipawa hicho kinakuja nawe tangu tumboni mwa mama yako. Unakuja na kipawa hicho tangu mwanzo. Injili inafanya ni kwamba inakupa mwangaza. Hapa ndiye mwanakondoo wa Mungu anayeondoa dhambi ya ulimwengu. Je, mwanakondoo alifanya nini? Aliondoa. Kwa hivyo, kwa kuiondoa, wewe uko bila dhambi, lakini unahitaji kujirekebisha. Paulo anasema, jifanye kuwa na ushirika na Mungu. Mara tu unapojiweka sawa na Mungu, kipawa kinaanza kufanya kazi ndani yako. Kipawa hicho kinahitaji kulishwa na neno. Imani kabla ya msalaba ilitumia imani yako, baada ya msalaba inatumia imani. Habakuki anasema, mwenye haki ataishi kwa imani yake, lakini baada ya msalaba, Paulo anasema, mwenye haki ataishi kwa imani. Kabla ya msalaba, imani yako; baada ya msalaba, imani. Je, unaelewa? Ni muhimu sana. Kabla ya msalaba, mitume walikuwa wakisema, Bwana, tuongezee imani. Au Yesu alisema, mwanamke wa imani ndogo, wanaume wa imani ndogo, kwa sababu hawakujua kutumia imani yao vizuri. Lakini baada ya msalaba, huwezi kusema una imani ndogo, kwa sababu una kipawa, na kipawa ni kamili. Kipawa cha imani ndani yako na ndani yangu ni sawa. Ndiyo maana siombi kwa ajili yako. Hey, Paulo anasema, kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Usinipatie mzigo, mimi nina wangu, unatosha. Mzigo wako pia unatosha. Wote tumepatiwa nguvu ile ile. Hapa inasema kwamba kipawa ni Roho. Kipawa cha imani ni Roho. Ukiwa na roho ile ile ya imani, semeni roho ya imani. Ni roho, ni maoni, ni hisia ya imani ndani yako. Ndiyo maana inaitwa roho ya imani. Nilikuwa na imani, kwa hivyo nilizungumza. Jambo lingine, kabla ya msalaba ulipaswa kufanya kazi kwa sababu ilikuwa imani yako, lakini baada ya msalaba huwezi kufanya kazi. Unapaswa kuingia katika kupumzika na kukiri. Kabla ya msalaba mwili ulitumiwa kwa kazi, lakini baada ya msalaba mwili hauwezi kutumika. Kinywa kinatumika, kwa sababu kinywa ni njia ya kujieleza kwa akili yako. Unachofikiria kinakujia kupitia kinywa. Hiyo si kufanya kazi. Kabla ulipaswa kuishi kwa juhudi zako, kwa kile ulichofanya, na yule aliyefanya zaidi alishinda. Lakini baada ya msalaba ushindani ulisha. Sote ni washindi. Tunafaidika tunapokiri neno lililoandikwa, tukiwa na roho ile ile ya imani. Niliamini, kwa hivyo nilizungumza. Pia baada ya kusema kwamba imani ni roho, inasema kwamba ni sheria. Imani ni sheria. Tutaiona katika Warumi. Warumi sura ya 3
Mstari wa 27. Je, mnao wote? Hii ni darasa tunalotoa. Hakuna aliyefundisha hili kwa miaka 2000, lakini leo unayasikia. Ninajisikiliza mwenyewe kwa mara ya kwanza nikielezea jinsi ninavyofanya usiku huu. Hii ni sayansi tutakayowaleta katika vyuo vikuu, shule na mataifa, ili Mungu abadilishe mataifa, kwa sababu imani ni hakika ya mambo yanayotarajiwa, uthibitisho wa yasiyoonekana. Leo utatoka hapa na darasa la uwezo. Tazama, leo Bwana atakutajirisha zaidi ya ulivyo. Utatoka hapa na darasa la mamlaka. Maarifa tutakayozungumzia leo yatakupa hakika. Kumbuka, hakika haitokani na mwili wako. Yesu alisema mwili haufaidishi, ni dhaifu. Mipango ya mwili haiwezi kujisalimisha kwa sheria ya Mungu. Inamaanisha hakika haitokani na wewe, imani ni kwa kusikia. Basi ukisikiliza hili litakupa hakika, na unapoongeza hakika inakupa uthibitisho. Bila kuliona tayari ni lako. Tuendelee. 3:27 tunazungumzia imani. Inasema, basi kiburi kiko wapi? Kimeondolewa kwa sheria ipi? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya nini? Basi imani ni nini? Ni sheria, ni sheria. Sikiliza hili, ni sheria ambayo Mungu anafanya kazi sasa kwa sheria hiyo. Hapo awali inakueleza matendo ilikuwa kwa sheria ipi? Sheria ya matendo kabla ya msalaba. Je, sheria ya imani ilikuwa inafanya kazi? La, ilikuwa sheria ya nini? Sheria ya matendo ilikuwa sheria ya matendo. Ulipaswa kufanikisha, kutimiza, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Yule anayefanya analipa. Hiyo ilikuwa sheria ya matendo. Lakini wakati Kristo anafa na kufufuka, anabadilisha sheria na sasa ni sheria ya imani. Semeni, sheria ya imani. Hii ni sheria yenye nguvu. Katika sheria ya imani hakuna kiburi, ingawa tunajivunia katika Kristo, sivyo? Utukufu kwa Mungu. Mimi ni mwenye baraka, naweza yote katika Kristo. Sasa kiburi binafsi, sheria ya imani inakiondoa, kwa sababu si wewe, ni kipawa ambacho Mungu amekupa. Ndiyo maana wanaponiambia sikiliza Bwana wa Yesu, ni mbinu gani ya kufikia mataifa 23? Tunaamini una akili kubwa, una mtu kutoka shirika kubwa. Hawajui ofisi yangu ni ndogo tu nyumbani. Sijafanya chochote hapa, ninachofanya ni kutii sheria, na sheria hiyo lazima ifanye kazi, kwa sababu aliahidi, na Mungu hawezi kusema uongo. Basi sheria ya imani, angalia anachosema mstari wa 28. Tunamaliza kwamba mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani bila matendo ya sheria. Je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi pekee? Si pia Mungu wa mataifa? Hakika pia wa mataifa. Mungu ni mmoja, na atawafanya kuwa wenye haki kwa imani wale wa tohara, Wayahudi, na kwa njia ya imani wale wasio tohara. Je, kwa hiyo kwa imani tunabatilisha sheria? Hakuna njia yoyote, ila tunathibitisha sheria. Tazama, nimeona makundi ya Uyahudi, hasa hapa Miami kuna makundi mengi ya Mesia, na wanasema kwamba sisi tunatoa dalili zisizo za moja kwa neno la Bwana. Wanasema kila kitu ni kwa imani, lakini wanakumbuka Torati, sheria ya Musa, ambayo Mungu alisema ilikuwa agano la milele. Agano la milele linamaanisha miaka 100, miaka 200, miaka 300. Imani ni ya milele kwa sababu Mungu ndiye muumba wake. Wanafikiria kwamba huduma za imani zinabatilisha Musa. Nini kinasema hapa? Kinasisitiza. Kinasema, je, kwa imani tunabatilisha sheria? La, lengo la sheria lilikuwa nini? Kuokoa, lakini je, unaweza kuwa mkamilifu? Nini kinasema Warumi 8? Sheria ya roho ya uzima katika Kristo Yesu. Tuko wote hapa.
Imeniokoa kutoka kwa sheria ya dhambi na kifo. Angalia kinachotokea kwa sheria. Kwa nini kwa imani tunatimiza sheria? Anasema kwa sababu kile ambacho kilikuwa hakiwezi kwa sheria, sheria ilikuwa nini? Hakiwezi. Kwa sababu ilikuwa dhaifu kwa mwili, Mungu akimtuma mwanawe kwa mfano wa mwili wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Inamaanisha nini kuhukumu dhambi katika mwili? Kwamba wewe kwa imani umekamilisha amri 10, amri 610, kila kitu ambacho Musa alihitaji. Mungu alilazimika kuvaa mwili ili kutimiza sheria, na sasa Mungu anakuhesabia kutimiza. Wewe ni kama Yesu Kristo, wewe ni mkamilifu. Sikiliza. Hello. Sikiliza, utukufu kwa Mungu. Sikiliza kwa nini Paulo alisema kwa kusanyiko la roho wenye haki waliofanywa wakamilifu. Sikiliza. Lazima niwalinde wachungaji wote hapa Miami. Kwa sababu Wayahudi wana maarifa zaidi. Na hivyo tafuta vizuri, kwa sababu huenda unatoka kwenye kabila fulani. Kwa nini unajali kuhusu kabila lako? Hello! Je, kuna rabai anafikiri atatimiza sheria? Nilikuwa nasikia wanasema, angalia, kama umeoa, kama baba yako alioa, kama mama yako ni Myahudi, wewe ni Myahudi. Lakini kama baba yako si Myahudi, lazima aende kwa rabai ili kufundishwa njia ya kuwa Myahudi na kuweza kuokolewa. Bwana Paulo anasema nini? Hapa tutasoma wazi, kwa sababu lazima uondolewe kutoka kwa laana na mafundisho mabaya. Angalia anachosema hapa. Angalia anachosema hapa. Mistari wa 31 wa Warumi sura ya 4. Je, kwa imani tunabatilisha sheria? Anasema si hivyo, bali tunathibitisha. Warumi sura ya 4 mistari wa 31. 3:31. Kwa nini nilisema 4? Mungu ni mmoja, si watatu. Unajua, Mungu alikuwa watatu kabla ya msalaba. Huwezi kusema katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu baada ya msalaba. Hiyo ilikuwa ni ishara ambayo Mungu alitumia ili kuchanganya, ili wamchape msalabani. Kwa sababu kama Yesu angesema yeye ni Mungu, fikiria, nani atamua Mungu? Lakini ili wamchape msalabani alisema, Baba yangu ni mkuu kuliko mimi. Baada ya msalaba alirudi alikokuwa. Mungu ni mmoja. Huwezi kusema katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakatoliki wanasema hiyo ni siri ya Utatu Mtakatifu. Hiyo si siri tena. Ni habari ya jana. Baada ya msalaba, Mungu ni Mungu. Mungu mmoja. Dini za leo zina miaka 2000 ya kuchelewa. Ni kama ulizaliwa kwenye mlima na ukaletwa mjini, ukiona kompyuta na kusema, je, hiyo ni nini? Uko nyuma sana.
Hiyo ni kama kumwambia mtu, "Hey, tafadhali nitumie barua." Na uko nchi nyingine na unamwambia mtu huyo, "Lakini iwe haraka kwa sababu nahitaji hiyo ili kuthibitisha hii na ile." Lakini kisha mtu anakwenda sokoni kutafuta njiwa ili kutuma barua kutoka Amerika Kusini hadi Marekani, unajua, na mtu akamwambia njiwa, "Kijana, tuma bora fax." Lakini anasema, na hiyo ni nini? Ndivyo ilivyo, Wakristo wote wako hivyo. Ikiwa hawasikii wataanguka. Kwa sababu neno hili ndilo lina ukweli. Sikiliza, taarifa iko wazi. Sijui, naiona wazi. Sikiliza, yule asiyekiona hiki yuko wazimu. Sijui kinachomkuta. Siwezi kuelewa jinsi watu hawa wanavyofafanuliwa hili. Leo nilitumia mistari Biblia 22. Wanazungumza kwa mstari mmoja wa Biblia. Wakiandika hadithi na hawafundishi chochote. Sikiliza, angalia anachosema mstari wa 30. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Na atawajustifia kwa imani, si kwa sheria ya Musa. Kwa imani kwa waliotahiriwa, na kwa njia ya imani kwa wasiokatazwa. Sikiliza, wanataka kuokolewa. Lazima waje hapa. Lazima waje kwa neema na kwa mitume. Hakuna njia ya kutoroka. La sivyo wataokolewa kama kwa moto, yaani kuokolewa kwa amri ya Mungu. Lakini hawatafurahia chochote. Hawataelewa chochote. Watakielewa nini? Ikiwa hawataki kuelewa Paulo. Paulo ndiye mchoraji mahiri, mtu anayetuonyesha. Tunarudi tena kwa Waebrania. Sura ya 11. Tunarudi huko kwa imani. Je, huoni kwamba unapofanya hivyo huanza kupata uhakika? Uhakika hauji kwa maombi mengi. Kuna watu wanasema, angalia, funga. Funga, angalia na omba. Funga na angalia, na unabaki kama mjinga maisha yako yote. Ni kwa kusoma neno la Bwana, kusoma Injili. Sasa jiweke katika hali ya kuomba. Hatuwezi kukulazimisha. Angalia, ninapoinuka asubuhi, Baba, asante kwa siku hii ya thamani. Asante kwa hili. Tunaanza kutaja. Baba, asante kwa huduma. Na ni kile kinachotuletea Roho. Jumatatu kwa njia moja, Jumanne kwa nyingine. Asante kwa uhusiano wetu. Nina uhusiano mzuri. Baba, usitufanye tupigane leo. Uhusiano mzuri. Bwana, nipe uhusiano bora. Lazima uweke kila kitu humo, chochote unachotaka. Nipe uhusiano mzuri leo. Ili uwe na furaha. Furahia siku hiyo. Baba, nakubali kwamba leo ni siku nzuri. Hiyo inachukua dakika chache tu. Una haja ya kusimama au kupiga magoti. Hii ni kuhusu kutumia akili. Uko usingizini, umeketi, unakula, jinsi yoyote, wakati unakumbuka, kwenye gari, hello. Nasema, Baba, wazo ni kuzungumza na Mungu. Maombi yanapaswa kuwa ya kweli, kusema Mungu. Nakupenda Mungu. Unajua, unapomzungumzia Mungu hivi, anafurahia. Unajua, anafurahia kukupa kila kitu. Malaika wanaanza kuhamasika. Baba, nakubali malaika kwa hili. Na nakubali kwamba ofa nitakayofanya itafanikiwa. Na kama haitafanikiwa, Baba, napendelea kunieleza kuwa hapana, au kama ni lazima wasikubali mkopo. Na kama kitu kibaya kitokee, Baba, asante, kuna kitu kingine kizuri kinakuja. Una malaika hapa. Maisha ni mazuri kweli. Maisha ni ya thamani sana. Ni nani anayeipenda kuishi hapa duniani? Kijana ni mzuri. Unajua, inanihuzunisha kwa sababu kuna watu ambao hawaelewi neno hili. Wanasema, Bwana, njoo, endelea. Njoo. Siwezi kustahimili tena. Unajua. Njoo, maliza hili. Fanya kitu, nitoweke. Tunahitaji kukuwekeza neno hili ili ubadilishe mtazamo, ili upate furaha. Neno hili ni sayansi inayotoa bora zaidi kutoka kwako.
Unajua ni nini kufurahia wikendi nzuri? Unajua, wikendi tulivu. Uko nyumbani na unacheza muziki, salsa au kitu kama hicho. Ninatumia kila kitu. Nina muziki laini. Wakati mwingine roho yangu inakuwa na muziki wa classical. Niko tulivu sana. Lakini wakati mwingine ninachoka na hilo, nataka kitu cha furaha zaidi. Unajua, maisha ni mazuri. Rangi zilitengenezwa kwa ladha, zimebarikiwa. Lazima ubadilishe kila kitu. Lazima ufanye mambo kwa njia tofauti. Lazima utumie hekima katika njia ya maisha kwa sababu Mungu amekuonyesha njia. Amina. Waebrania 11 tuko hapo. Vizuri. Inasema, tulisoma ya kwanza. Sasa mstari wa pili. Kwa imani. Mstari wa pili unasema kwa sababu kwa hiyo walipata ushuhuda mzuri wazee. Unajua wazee walipata ushuhuda mzuri. Na sisi tunao agano bora. Wazee hawakuwa na chochote. Walikuwa na uhamasishaji. Hapo hakukuwa na televisheni. Hapo hakukuwa na michezo. Hapo hakukuwa na magari. Unajua walikuwa na wakati mzuri. Fikiria sisi na hii mji mzuri ambapo unaishi. Hapa hakuna kibaya. Hapa kuna baraka. Unajua ikiwa unaweza kupata ushuhuda mzuri sasa na kila kitu kilichopo. Sasa angalia kile mstari wa 3 unasema. Kwa imani tunapata ufahamu. Si kwa sayansi wala masomo. Ndiyo maana kuna watu wasioamini. Lakini angalia, kwa imani tunapata ufahamu kwamba ulimwengu ulifanywa kwa neno la Mungu, ili kile kinachoonekana kimeundwa kutokana na kile kisichoonekana. Unajua kile kinachoonekana? Naona ndege. Naona mambo mengi leo. Kwa imani. Imani inafanya mambo ya ajabu. Imani inamfanya mwanamke asiyezaa apate mtoto. Imani inafanya miujiza. Na inakupa uhakika. Niko mzima. Hey, unajua kwamba mfumo haujaelewa imani. Mfumo unafikiri imani ni kelele. Ndiyo, Mungu, nina imani. Ndiyo. Hapana, huna imani. Imani inakushikilia. Unajua kile kinachoonekana kimeundwa kutokana na kile kisichoonekana. Nimejifunza hivi. Sikuwa na ufahamu huu, lakini nimejifunza kufanya kila kitu. Kile ambacho siwezi kuona, lakini naweza kukiandika na kuanza kukileta kutoka kwa roho hadi ulimwengu wa mwili. Kwa imani unaanza kuwaalika malaika. Kisha malaika wanaanza kukuletea kile ulichokiona kwa imani. Kinaanza kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Na unahitaji vitu vingi hapa duniani. Imani ni roho. Imani ni kanuni. Mungu anafanya kazi kwa imani pekee. Angalia mstari ujao. Wapi inasema bila imani haiwezekani? Mstari wa 6. Angalia. Lakini bila imani nini kinatokea? Jihusishe na sheria na ufuate amri 10. Angalia, shika Sabato, kula vyakula safi, usile nyama chafu. Na hutamfurahisha Mungu. Jichora Musa kwenye paji la uso. Chukua zile meza 2 za sheria na ziweke mbele ya nyumba yako. Fanya kila kitu kinachosemwa katika Agano la Kale. Na Mungu anasema, siendi, nimebadilisha agano hilo. Sasa ni kwa imani. Haiwezekani kumfurahisha Mungu. Angalia, unaweza kufunga kwa siku 40, lakini atasema hapana, hiyo haitumiki tena. Hiyo ilikuwa kabla ya msalaba. Nakumbuka nilifunga siku 14. Angalia jinsi ninavyodhamini agano hili. Nilikuwa bila kula kwa siku 14. Na kwa nini unafikiri nilikuwa bila kula siku 14? Kwa sababu ninampenda Bwana. Nilitaka yeye anijalie.
Nilikuwa nataka kuonyesha kwamba mimi ndiye pekee ningeweza kufunga kwa siku 14. Kujivunia, umeona? Nilikuwa na kujivunia, na wakati huo wa maisha yangu ilikuwa rahisi kwangu kukaa bila kula. Lakini kuna wengine wanaougua kisukari na hawawezi kufanya hivyo. Wanapata kizunguzungu. Hivyo yule anayeteseka na kizunguzungu hawezi kufunga. Hawezi kuwa bila kula kwa siku 14, lakini kwa sababu mimi sina kizunguzungu, mimi ni bora kuliko yeye. Je, unaona kuna kujivunia? Ndiyo maana sheria, imani ni sheria inayozuia kujivunia. Tumebarikiwa, sisi ni sawa, tumejaa baraka. Hapa hakuna kujivunia. Hapa hakuna aliye bora kuliko mwingine. Hii ni sayansi tutakayowapeleka vyuo vikuu, shule na mataifa ili Mungu abadilisha mataifa. Nina imani kwamba nitafikia kila mtu. Sema, imani ni roho, imani ni sheria, imani ni Injili, imani ni neema, imani ni kipawa, ni kisichoweza kubadilishwa, hakiwezi kupotea, ni kipawa kilichoniponya, ni kipawa kinachoniponya, ni kipawa kinachonipatia mafanikio. Naishi katika imani, imani, uhakika wa kile kinachotarajiwa, dhamira ya kile kisichoonekana. Naishi katika ushindi. Nasema, naita vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo. Ndivyo ilivyo. Msifu Bwana. Jina lake litukufu. Jina la Yesu Kristo litukufu.